Bwana Yesu asifiwe sana. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Reverend Sammy Njau Mwangi na hudumu na kanisa la Worldwide Gospel Church, Shiloh Worship Center, tuko Nakuru, Mwariki, karibu na mahali kunaitwa Pembe Mbili. Nataka kuchukua fursa hii kukukaribisha ndiposa tuingie katika kanisa na tuweze kubarikiwa na neno la Bwana. Wacha tuingie kanisani na tuweze kupokea ujumbe. Karibu sana. Nataka niweze kusoma neno la Bwana katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 9. Nimekuwa nikizungumza kuhusu kutoa, na kwa hivyo hili ndilo somo ambalo nataka kutamatisha siku ya leo. Ana nimekuwa nikizungumza katika series ama katika mfululizo, na kwa hivyo nataka niweze kutamatisha fundisho hilo siku ya leo, na naamini ya kwamba tutabarikiwa sana. Sitazungumza sana kuhusu mambo ya meza ya Bwana, maana tayari nimefundisha hiyo kwa wale ambao tumekuwa nao, na kwa hivyo naamini ya kwamba Bwana atatubariki. Na mafundisho hayo ambayo nimekuwa nikiyafundisha unaweza kuyafuatilia, maana kila siku ya Jumatatu tunakuwa hewani kwa katika Nisi Television saa 2:30 ya usiku, na pia tunakuaga hewani kila siku ya Jumamosi saa 2 ya asubuhi. Nataka niweze kusoma neno hili katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, wa pili sura ya 9, Second Corinthians sura ya 9 mstari wa 6, Second Corinthians chapter 9 and verse 6. Bible inasema hivi: lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu hupenda yeye atoae kwa moyo mkunjufu. Na Mungu anaweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini haki yake ya kamilele. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha, naye atayaongeza mazao yenu. Mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote upatiao Mungu shukurani kwa kazi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo wakati ninapotamatisha fundisho ambalo nimekuwa nikilifundisha kuhusu ibada katika kutoa, hii ndio sehemu ambayo ninataka kuweza kumalizia nayo, na ninaamini ya kwamba itakuwa ya baraka katika jina la Yesu Kristo. Na wakati ambapo tunaendelea kutazama neno hili, Paulo kuna mambo ambayo anatukumbusha. Anatukumbusha tukianzia mstari wake wa sita, Second Corinthians chapter 9 na mstari wake wa 6, anatukumbusha hivi. Bible inasema, kumbukeni apandaye kidogo huvuna kidogo, apandaye kwa wingi huvuna kwa wingi. Na siku ya leo ningetaka kuzungumza kuhusu mambo ya kupanda. Na hili ni neno ambalo limetumiwa vibaya, ama ni neno ambalo wakati tunaposikia mambo ya mbegu kuna mawazo ambayo yanaingia katika mawazo yetu, maana hili neno limetumiwa vibaya. Lakini hata hivyo ni vizuri tuelewe ya kwamba kuna jinsi ambavyo Bible inazungumza kuhusu mambo ya mbegu na mambo ya kupanda. Jambo la kwanza, kwa sababu siku ya leo ninazungumza kuhusu kupanda mbegu zetu, seed sowing. Sasa Bible inasema, kumbukeni apandaye kidogo huvuna kidogo, apandaye kwa wingi huvuna kwa wingi.
Na hapo kuna kanuni moja ambayo tunaweza kuipata, na hii ni kanuni ya hali ya asiri. Wakati ambapo mtu anapoenda katika shamba lake na wakati ambapo anaenda kupanda begu zake, Bible inazungumza na inaeleza mambo ambayo yako na uwazi kabisa, ya kwamba kwa mfano kama uko na ekali kumi na unataka kupanda ngano, na hiyo ngano ni mkebe moja, labda ni kilo moja. Ukipanda hizo mbegu katika ekali kumi na labda ni kilo moja, hizo mbegu zitakuwa ni chache kuliko kiasi cha ile shamba ambayo unapanda. Na wakati Paulo anapozungumza kuhusu mambo ya mbegu, anasema kuna kanuni ambayo inapelekana, ya kwamba tunapopanda kidogo, wakati wa mavuno utakapofika, basi kuvuna pia itakuwa ni kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Mstari ambao unafuata unasema hivi: kila mmoja basi na atoe kwa kadri alivyoamua kwa moyo, wala si kwa huzuni ama kwa kulazimishwa, maana Mungu humpenda yule mwenye kutoa kwa furaha. Na principle ya pili ama kanuni ya pili ambayo tunaweza kuipata hapa ni ile hali ya kutoa kutoka kwa moyo. Biblia inazungumza na inasema ya kwamba inapofika basi ni wakati huo wa kupanda hizo begu. Sasa Biblia inasema ya kwamba kila mmoja atoe kwa kadri ya vile ambavyo ameamua moyoni mwake. Inapofika ni wakati wa kupanda hizo begu, Biblia inazungumza na inasema hakuna haja ya kulazimishwa, hakuna haja ya kusukumwa, hakuna haja ya kuonekana ni kama umetoa kwa sababu ya jinsi ambavyo umelazimishwa ama kwa sababu ya jinsi ambavyo umesukumwa. Lakini Biblia inasema tunatoa kwa moyo ambao ni mkunjufu, ama tunatoa kwa moyo ambao uko na furaha, kwa sababu Bwana anampenda yule mtu ambaye anatoa, lakini anatoa kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kumaanisha ya kwamba ikiwa mtu atatoa akiwa na huzuni, ikiwa mtu atatoa akiwa ni kama kulazimishwa, amelazimishwa, basi hiyo hali ya kutoa haiguzi moyo wa Mungu. Moyo wa Mungu unaguzwa wakati ambapo tunatoa katika hali ya kujitolea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa moyo mkunjufu. Mstari ambao umefuata, Biblia inazungumza na inasema, na Mungu anaweza kujaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki ya kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Hapo tunaweza kupata kanuni nyingine ama principle nyingine, ya kwamba ni makusudi ya Mungu aweze kutupatia, ama ni makusudi ya Mungu aweze kututajirisha. Na kusudi ya Mungu kututajirisha sio dipoza tukae nazo na tuweze kufurahia na tuweze kusema sasa nina mali nyingi, lakini anatupatia dipoza tuwe na wakati wa kutenda jambo jema siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo tunapobarikiwa, ni vizuri kujua kulingana na mpango wa Mungu jinsi ilivyo, ni ya kwamba wakati ambapo ametubariki, zile mali ambazo ametubariki nazo, kuna neno hapo ambalo linazungumza na linasema ya kwamba tuweze kutenda jambo jema siku zote, ama tuweze kutenda matendo yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ile kanuni ambayo ninatoa ya pili ni ya kwamba tunabarikiwa dipoza tuweze kutenda jambo jema kila wakati. Hii ni kumaanisha wakati ambapo kunatokea wakati wa kutenda jambo jema, na wewe uko na uwezo wa kufanya jambo jema, inampendeza Mungu wakati ambapo unatenda tendo lililo jema. Bwana Yesu asifiwe.
Unatenda tendo lilo jema kupitia uwezo ambao uko nao wa mali ambazo Mungu amekubariki nazo. Mstari ambao unafuata, Bible inasema hivi kuhusu kuwahudumia watakatifu, sina haja ya kuandikia. Na inasema kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini haki yake ya kamilele. Mstari ambao unafuata unasema na Mungu apeae mkulima mbegu na mkate kwa chakula, atawapa ninyi pia mbegu mnazo hitaji, ataifanya ziote zikue na kuwapa mavuno mengi ya ukarimu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna kanuni nyingine ambayo tunaweza kuipata. Bible inasema ya kwamba ni Mungu anampatia mkulima mbegu. Lakini neno linasema hivi ya kwamba wakati Mungu anampatia mkulima mbegu za kupanda, yeye pia anampatia mkate. Bwana Yesu asifiwe. Inasema hivi, naye na yeye awapaye mbegu mwenye kupanda na mkate iwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha. Na ningetaka tuweze kukumbuka hivi, kama jinsi ambavyo Yesu alivyokuwa anawafundisha wanafunzi wake hali ya kuomba, na akawaambia ya kwamba mnapoomba muwe mkiomba hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Na katika sala hiyo akawaambia ya kwamba na muombe ya kwamba utupe leo mkate wetu wa kila siku. Ni makusudi ya Bwana ya kwamba atubariki na mkate wa kila siku. Lakini sikiza jinsi ambavyo Paulo anawanenea wa Korintho. Anawaambia hivi ya kwamba wakati Mungu anapotupatia mkate wetu wa kila siku, ni huyo Mungu pia ambaye anatupatia mbegu za kupanda. Na kuna wakati ambapo tunabarikiwa na mkate na tunasahau ya kwamba ndani ya mkate kuna mbegu ya kupanda. Na ule mfano ambao ningetoa ni wakati ambapo unakula machungwa ambayo yako na mbegu, ama matunda ambayo yako na mbegu. Unafurahia wakati ambapo unakula yale matunda, lakini mbegu unazitoa mwenyewe. Hakuna mtu ambaye anakuambia ya kwamba sasa toa mbegu na ukule matunda. Ningependa tuweze kuelewa ama kukumbuka hili neno, ni muhimu kwetu tunapozungumza kuhusu mambo ya kupanda, kwa sababu yule Mungu ambaye anatupatia chakula ama ambaye anatupatia mkate wa kila siku, ni kumaanisha basi ndani ya kila mkate ambao anatupatia mkate wa kila siku kuna mbegu za kupandwa. Lakini sasa shida ndio hii ya kwamba watu wanapopata mkate wa kila siku wanakula mkate wote, na wanasahau ya kwamba ndani ya kila mkate wa kila siku kuna mbegu ya kupandwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninapozungumza kuhusu mkate wa kila siku, sizungumzi kuhusu chakula peke yake. Ninazungumza kuhusu hiyo riziki. Ninazungumza kuhusu hilo jambo ambalo unalipata na linakuwa msaada katika maisha yako. Ni vizuri kuelewa ya kwamba kila wakati unapopokea, kila wakati ambapo unaona mkate wa ukiwa kama chakula, ni vizuri kuelewa ya kwamba kama jinsi Bible inasema ya kwamba na yeye awapae mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula. Kwa hivyo Mungu anatupatia mkate ukiwa chakula, lakini pia kuna mbegu za kupanda. Na ni vizuri tukumbuke kanuni hii ya kwamba kila wakati unapopata mkate, ni vizuri kuelewa ya kwamba wahitajika kuwa na mbegu ya kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo ningetaka tuweze kuyatazama, kwa sababu ni muhimu kuhusu mambo ya kupanda
mbegu. Bible inazungumza kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 41 Genesis chapter 41 unaweza kuandika na kusoma kwa wakati wako. Lakini kuna kitu kimoja ambacho ningetaka nieleze kuhusu mambo ya mbegu. Na jambo la kwanza kuhusu mambo ya mbegu ni ya kwamba mbegu inabeba uzima. A seed carries life in itself. Mbegu inabeba uzima. Tunapozungumza kuhusu mbegu, ukiangalia katika Agano la Kale, inazungumza pia kuhusu kisasi cha watu. Mungu alipeana kisasi cha watu kikiwa kama mbegu. Ya kwamba labda tukiangalia hadithi ya Abrahamu, jinsi ambavyo alipata Isaka na baadaye akapata Yakobo akaja na kisasi hicho kikaendelea hivyo. Kwa hivyo mbegu inaweza kuwa ni mbegu ya kisasi ama ni mbegu ya wanadamu. Lakini kile ambacho nataka nizungumze kuhusu mbegu na ni kitu muhimu ni ya kwamba ndani ya kila mbegu kunao uhai. Praise the name of the Lord. Kila mbegu ambayo iko ina uwezo wa kuzaa, ama kila mbegu ambayo inapandwa inakuwaga na uwezo wa kuzaa kwa sababu iko na uhai ndani yake. Ukisoma katika kitabu hicho cha Genesis sura ya 41 unakutana na huyu mtu wa Mungu ambaye anaitwa Yusufu. Kwa sababu Farao aliweza kuota ndoto mbaya, anaota ngano ambazo zimekonda zikikula zile ambazo zimenona, anaota ng'ombe ambao wamekonda wakiwala wale ambao wamenona. Na wakati Yusufu alipoitwa kuweza kutafsiri hiyo ndoto, alieleza ya kwamba kuna miaka saba ambayo itakuja, na miaka saba itakuwa ni ya mavuno mengi, miaka saba itakuwa ni ya chakula kingi. Lakini kuna miaka mingine saba ambayo itakuwa ni miaka ya ukame, itakuwa ni miaka ya mahangaiko, itakuwa ni miaka ya kukosa chakula. Na kwa sababu Yusufu alielewa siri hii ya kwamba mbegu iko na uhai ndani yake, akaifanyisha kazi. Wakati ambapo alipatiwa opportunity ama muda wa kufanyisha mawazo hayo ama hiyo idea kazi, akamshauri Farao na akamwambia ya kwamba wakati ambapo kuna chakula kingi katika miaka hii saba mfululizo, wakati ambapo kuna chakula kingi, hakikisha ya kwamba unaweka chakula cha kutosha na pia unaweka mbegu za kutosha na deposit ziweze kupandwa kwa wingi. Mbegu inaweza kuwa ya aina nyingi. Kuna matendo ambayo unayafanya. Kuna matendo ambayo unayafanya wakati ambapo uko sirini. Kuna matendo ambayo unayafanya, unaweza kufanya kwa kanisa, unaweza kufanya kwa familia, unaweza kufanya mahali pa kazi, kwa sababu mbegu ina uhai ndani yake. Wakati mmoja itakuja kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa ukweli ni ya kwamba kuna mbegu mbaya na pia kuna mbegu nzuri. Kuna matendo ambayo mtu anaweza kufanya na yawe wakati anakumbukwa, watu wanasikia vibaya kwa sababu ya matendo mabaya ambayo aliyatenda. Matendo yako ni kama mbegu. Ni vizuri tumwambie Bwana atusaidie kupanda mbegu njema. Katika nyumba ya Bwana tupande mbegu njema. Katika familia zetu tupande mbegu njema. Katika mahali petu pa kazi, mahali popote ambapo tuko, wacha Mungu atusaidie tuweze kupanda mbegu njema, kwa sababu ndani ya kila mbegu kuna uwezo wa kuzaa. Kuna uhai ndani ya kila mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vizuri pia tunaweza kusoma neno hili ama tunaweza kupata idea hii. Wakati wa utele ni wakati pia wa kuhakikisha ya kwamba kuna mbegu ambayo unaihifadhi ama kuna mbegu ambayo unaipanda. Bwana Yesu asifiwe.
Wakati wa utele, wakati ambapo kuna chakula kingi, wakati ambapo una mambo mazuri ambayo yanakuja, ni vizuri kujua ya kwamba kuna wakati mwingine ambao utakuja, lakini unapanda wakati uko na mambo mema. Kwa mfano, labda unajua wakati ambapo tunapofanya kazi, wakati mwingi tunaona ni kana kwamba haitafika wakati wa kuritaya. Na mtu anaweza kuwa anapata mshahara mzuri, anaweza kuwa anapata mapato mazuri, lakini anayatumia tu na yanaisha. Ni vizuri kukumbuka ya kwamba kuna wakati utafika na utakuwa ni wakati wa retire. Ikiwa kuna mapato ambayo unayapata katika maisha yako wakati unapofanya kazi, ndio wakati mzuri wa kufikiria ya kwamba kama una nyumba ya kukodisha, unaanza kufikiria ya kwamba upate nyumba yako mwenyewe, ama upate ploti yako mwenyewe, ama upate kitu ambacho kitakusaidia katika miaka itakayokuja. Wakati ambapo uko na utele, wakati ambapo uko na nguvu ya kufanya kazi, ndio wakati ulio mzuri wa kuanza kuona ya kwamba kuna maisha haya ambayo tuko katika dunia hii, kuna wakati kama hatutaenda mbinguni kwa haraka, kuna wakati wa retire, kuna wakati ambapo tutakosa nguvu. Lakini wakati ambapo uko na nguvu, ndio wakati wako mzuri wa kuanza kufanya investment. Bwana Yesu asifiwe. So we can learn that principle. Tunaweza kupata hiyo principle. Maana wakati Yusufu alikuwa na utele, ama Farao alikuwa na utele, Yusufu alihakikisha ni katika wakati huo wamepanda vizuri na wamevuna na wameweka chakula kwa sababu ya miaka itakayokuja, miaka ya ukame. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambalo tunaweza kulipata katika mbegu ni ya kwamba mbegu ni lazima ife. A seed must die. Wakati wa kupanda mbegu ambazo tunazipanda, kuna wakati ambapo ni lazima hiyo mbegu, ikiwa hiyo mbegu itaweza kuzaa, ikiwa hiyo mbegu itatoa mazao ambayo tunayafurahia, basi ni lazima hiyo mbegu iweze kuwekwa katika mchanga, ifunikwe katika mchanga, ioze ama ikufe, baadaye iweze kuoza, dipoza kupatikane mumea mwingine. Na wakati mbegu inapokufa, wakati ambapo mbegu inaangushwa katika mchanga, sio wakati wa furaha sana, maana unaona ni kama umepoteza. Wakati ambapo mbegu hiyo inafunikwa kwa mchanga na jinsi ambavyo uling'ang'ana kuweza kuipata, sio wakati ambao unafurahia sana. Lakini kila mbegu ambayo itazaa mazao katika siku za baadaye, ni lazima mbegu hiyo iweze kufa, kwa sababu ndani ya hiyo mbegu ndiko kuliko na uhai. Na Yesu alisema katika kitabu cha Yohana, Yohana 12 mstari wa 24, John 12 and verse 24, Yesu mwenyewe ni yeye alikuwa anazungumza kuhusu mfano wa mbegu, ama kuhusu mbegu. Na akasema hivi, amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yesu Kristo akapeana mfano huo na akasema ya kwamba, of course, alikuwa anazungumza kuhusu mwili wake, jinsi ambavyo yeye atakufa msalabani. Lakini akapeana mfano akasema, ikiwa kuna wakati wa kufufuka, ikiwa kuna wakati wa utukufu, ni lazima yeye afe na baadaye aweze kuishi milele. Siku ya leo tunafurahia wokovu wa Yesu kwa sababu alikubali kufa, alikubali kuwekwa katika kaburi. Siku ya leo tunafurahia wokovu wa Yesu kwa sababu ndani ya Yesu kulikuwa na uzima, ndani yake kulikuwa na uhai. Kwa hivyo Yesu akazungumza na akasema ya kwamba chembe ya ngano ama mbegu yoyote ile ni lazima
ife na lipoza baada yake kuwe na uhai. Ikiwa mbegu itakaa ikiwa peke yake, ikiwa mbegu haitafunikwa kwa mchanga, ikiwa mbegu haitawekwa katika mchanga na ife, Yesu akasema ya kwamba hiyo mbegu itabaki ikiwa peke yake. Lakini akasema ya kwamba ikiwa hiyo mbegu itapandwa, basi itazaa mazao mengi. Bwana Yesu asifiwe. Na nige kuombea ya kwamba siri hii ya mbegu iweze kuingia katika mawazo yako na katika moyo wako. Maana unaweza kuwa umeshikilia mbegu kwa muda wa miaka mingi, lakini hiyo mbegu inabaki ikiwa peke yake. Lakini wakati hiyo mbegu inaachiliwa kwa mchanga, ina uwezo wa kuzaa mazao mengi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ambalo ninaweza kusema kuhusu mbegu ni ya kwamba mbegu inahitajika kuhifadhiwa. We need to preserve our seed. Tunahitaji kuhifadhi mbegu. Na hiyo tunaweza kuipata katika kitabu cha Genesis, na unaweza kuandika na kusoma kwa wakati wako. Wakati ambapo Mungu, Genesis chapter 7, Mwanzo sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza. Wakati ambapo Mungu alijua ya kwamba ataangamiza dunia kwa sababu watu walikuwa wameasi sana, watu walikuwa na upotovu mwingi, na Mungu akaona ya kwamba hatang'ang'ana na mwanadamu milele, na akamwambia Nuhu ya kwamba aweze kujenga safina kwa sababu kuna wakati ataleta gharika ya maji. Neno la Mungu linazungumza na linasema kabla Mungu hajaangamiza wanadamu, na kabla Mungu hajaleta hiyo gharika, alimwambia Nuhu aweke atengeneze safina na kisha ahakikishe ya kwamba anaweka wanyama wawili wawili. Wale wanyama walikuwa wanawekwa wawili wawili, ukiangalia mmoja alikuwa wa kiume na mwingine alikuwa wa kike. Na kusudi ya hiyo ni dipoza Bwana aweze kuhifadhi mbegu, kwa sababu alijua ya kwamba kuna wakati ambapo utafika na gharika ama maji yataangamiza kila moja. Na kwa hivyo akamwambia Nuhu ya kwamba wale wanyama, ikiwa ni wanyama, waingie wawili wawili, ndege mnyama wa kiume na mnyama wa kike. Kama ni ndege, ndege wa kike na ndege wa kiume, kwa sababu Mungu alitaka kuhifadhi mbegu baada ya gharika ambayo angeileta katika dunia. Kwa hivyo ni vizuri tuelewe hivi ya kwamba hata nasi katika maisha yetu, usiwe unakula mbegu, usiwe unatumia mbegu, kwa sababu ukitumia mbegu na bila kuipanda, kuna wakati ambapo utafika na hiyo mbegu haitaweza, hautapata mbegu ya kupanda. Ikiwa Mungu aliweza kuhifadhi mbegu, alijua ataangamiza ulimwengu wote, lakini akajua wakati nitakapoangamiza ulimwengu wote nitahakikisha ya kwamba kuna mbegu. Akamwambia Nuhu ya kwamba ahifadhi hizo mbegu, wale wanyama ambao wataingia katika safina wawe wawili wawili, wa kike na wa kiume. Kama ni ndege wa kike na wa kiume, ndipoza baadaye waweze kuzaana na waweze kuongezeka. Na hata Nuhu alipotoka katika safina, komandi ya kwanza ambayo Mungu alimpatia, alimwambia ya kwamba mzaane na muweze kuongezeka. Ni makusudi ya Bwana ya kwamba tuweze kuwa na ongezeko. Na ninakutangazia katika jina la Bwana ya kwamba ukawa na ongezeko katika maeneo yote. Ukaongezeka katika maeneo ya kirohoni katika jina la Yesu. Na ukaongezeka pia katika maeneo ya kiasiri. Ni makusudi ya Mungu ya kwamba uongezeke. Be fruitful and increase. Bwana Yesu asifiwe.
Unakumbuka hata wakati ambapo Mungu alimuumba Adam na Hawa, baada ya kuwaweka katika shamba la Edeni, aliwaambia ya kwamba na mzaane na muongezeke mpaka mkaijaze dunia. Ninakutangazia katika jina la Yesu ya kwamba hata na wewe kuna neema ya kuweza kuongezeka katika maeneo yote. Ongezeka katika ulimwengu wa rohoni, ongezeka katika ulimwengu wa kiasiri. Ni mapenzi ya Mungu ya kwamba tupanuke. Ninakuachilia neema ya kupanuka katika jina la Yesu Kristo. Natumaini ya kwamba huo ujumbe umekubariki, na ni vizuri ya kwamba umekuwa pamoja nasi. Mungu akubariki na Mungu akutende mema. Tukutane siku na saa kama ya leo katika runinga hii hii, na tutaweza kubarikiwa. Huwa ninahubiri katika runinga ya Nisi Television kila siku ya Monday saa 2:30 ya usiku, na pia kila siku ya Saturday saa 2 za asubuhi. Tukutane pale. Bwana akubariki sana. Shalom.